Baba, kereza nikwambie. Sisi Simba tunatamani tubadilishe jezi. Tunatamani tubadilishe jezi. Yaani Yanga iwe Simba, Simba iwe Yanga. Mnatamani? Tunatamani. Sikiliza. Yaani kama TFF na CAF wangekuwa na ruhusa. Ndio. Hii mechi ya nani huyu nani Johnny Galaxy. Tungemwomba Yanga tucheze. Kwamba Simba hana nguvu ya kumfunga Johnny. Yaani sikiliza. Sikiliza nikwambie. Sikiliza kwako. Asante sana. Kundu, mwekundu. Sikiliza nikwambie. Kama ingekuwa ruksa, hatutaki kufuzu kwa pressure. Hatutaki kufuzu kwa wasiwasi. Dio. Kama CAF na TFF ingeruhusu, tungeomba Yanga wakatuchezea mechi yetu. Wana quality moja kubwa. Wametuacha mbali sana. Mwalimu Gamondo amesema mengi sana juu yake. Lakini siku hii leo amethibitisha ukubwa. Yaani Master Gamondi, yule jamaa hana makasiriko, anatumia akili kuliko nguvu. Amepoa, anasoma mchezo, anafanya savu. Niliwaambia Joseph Gwede atafunga ni swala la muda. Ah, Omar Jobe kafunga ligi kuu, Gwede kafunga club bingwa. Yaani angalia umeona utofauti sasa wa wachezaji. Kuna wachezaji wa msemaji na kuna wachezaji wa mpira. Yanga wana wachezaji wa mpira. La mwisho kwa mashabiki. Mimi niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja mashabiki. Tusijilinganishe na Yanga. Kabisa. Yanga imetuacha mbali sana. Exactly. Kwa nini?